sana kwa ajili ya Ima pamoja na Aneth ambao wamekuja kwenye madhabahu ya Mungu kuungamanishwa katika ndoa takatifu. Dear God, please protect this relationship. Let time build us, not break us. Let the love we have for each other be stronger than anything that tries to tear us apart. We may not be perfect, but keep us perfect for each other. Amen. Pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotenganisha, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ebana, wangapi wako tayari kuwaona Mr. and Mrs. Emanuel? Siku ya party mwenyewe anasema, kwa hiyo anataka vibe, anataka furaha, basi nasi leo tutaungana naye kumfurahia. Make we do this business, so there's on present, but I don't want you fuck with the connect, go with in tempo. Magoti na kuomba. Kwenye maisha kuna mambo, kuna mikwamo mingi kazini, kwenye maisha, lakini ukipiga goti na kuomba kwa dhati utapata njia ya kutokea. Emanuel mme wangu, nakupenda sana. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo muhimu sana kwenye maisha yetu. Naomba Mungu atuongoze. Mabawa yao wanakuiga wendo mama yao. Wow. Wewe nachagua sisemi now. Sisemi oh baby uko sawa now. Come on. Maraika na mabawa yao wanakuiga wendo mama yao. Wewe nachagua sisemi oh sisemi. Sizioni zile kapo ziko wapi? Oh na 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 na. Oh la la. Oh na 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 na. Wow. Oh hey, and even though I've never been